Hata sikuwa nimemaliza wiki napigiwa simu kuja sign mamako mochari. Mamangu ni kuuliwa, alikuwa ameuliwa na huyo stepfather wangu. Mwanaume kaniambia hataki relationship, anataka ndoa. Kaambia mimi na watoto wawili, nitakuwa na watoto wako wote. Lakini Moses, penye huko sijakusamehe. After dating for 8 months, Metrine and her boyfriend decided to tie the knot. But on the very day of the wedding, the man fails to show up. Welcome to today's episode of Tuko Talks. My name is Yvonne Kawira and this is Metrine's story. Metrine, karibu sana tunishu. Na pole kwa ambayo yalikupata. Tunahope ukieleza story yako maybe kutakuwa na njia Wakenya watakuja wa kusupport kile kidogo wako nacho. Asante. Tunaweza anza pale, unaitwa nani, unatoka wapi, na maisha ilikuwa vipi before ufike mahali tumefika sasa hivi? Majina yangu ni Metrine na Njala. Natoka Trans Nzoia. Okay. Mahali panaitwa Kitale. Kuzaliwa nilizaliwa Kitale, mahali panaitwa Birunda. Lakini nililelewa mahali pa mile 7 Kibagenge. Yeah. Na mlikuwa wangapi mkiwa kule? Kwetu nyumbani nimezaliwa mimi. Then my dad akawa my mother step, akaza mmoja, sasa tuko wawili. Okay. Yeah. Life ilikuwa aje pale nyumbani? Life ilikuwa changamoto. Juu maisha nye baba na mama hawako pamoja, wali separate. So mostly nilelewa na stepfather. Huku Kibagenge sasa. Ndio nilikuwa nalelewa na stepfather. Okay. Yeah. Unaweza sema zile changamoto ulikuwa ukipitia pale ukilelewa na stepfather, nini ulikuwa unahitaji ungepata? Yeah, nilifika ningekuwa na wazazi wangu wote, huwa najiuliza ningekuwa na wazazi wangu wote wako pamoja ningelisoma. Lakini sasa nilipofika kwa stepfather nikalelewa, nikakuwa mkubwa kama 8 years. Kaenda shule, hizo changamoto za school fees kupitia stepfather. Sasa unajua umeenda hapo, anajua wewe si mtoto wake, so hata kushughulikia kama wake. Yeah. Then ilikuwa maisha ya pombe nini, tukaa hiyo na madhe. So mamangu hakuwa anapata peace kwa sababu yangu. Juu nikiuliza pesa mtihani anaambiwa hata una shukurani na kulelea mtoto. So hizo vitu zingine jipange. So ilikuwa inanikos niache shule hiyo day, niende nitafute kibarua kupalilia, kama ni wakati wa kupalilia nipate pesa mtihani. Hivyo tu challenges zilikuwa hizo. Kafika mahali sasa hiyo my dad sasa akakuwa ash huyo, na mimi sijui babangu mzazi kwa sababu nilitoka kwa nikiwa mchanga. Yeah. So ila life ukikosa kidogo unachapwa, ukiomba kitu unaambiwa enda uliza babako. Sasa kuna day moja nikamuuliza nataka pesa ya mtihani, na pia nilikuwa nimefukuzwa mambo na pesa ya kunyoa nywele. Nikamuitisha, akaniambia enda itisha babako. Nikawa nauliza mamangu kwani babangu wako wapi? Juu mimi hujua huyo ndio babangu. Mamangu akakataa kuniambia. Akakuwa mkali, nikachana na hiyo story. Mimi nikaenda. Kuna chali alikuwa akinifuata na tulikuwa tuko churchmate. Kwa chali alikuwa akinifuata nikikataa. Juu sasa sikuwa na otherwise nafaa nifanye mtihani, sijanyoa. Nikaenda kwa huyo chali alikuwa na kinyozi. Sasa vile nilienda huko kwa huyo chali nikamwambia please ninyoe, sina do, weekend kena kibarua nitakulipa. Alikataa kaniambia uchoose, either ulale na mimi ama uende utafute pesa ndio kuja nikunyoe. Sikuwa na otherwise cause nilikuwa naanza mtihani kesho yake. Niliamua kufanya hivyo. Kalala naye the first time. Na ndio nikapata ujauzito wa kijana wangu. Juu hata alinipea mpaka pesa extra. Nikaenda nikalipa mtihani. So hiyo kukuja nikakaa, naona mambo si sawa. Mamangu anaanza kunishuku, kona mimba nakataa. Kona mimba nakataa. So kweli kakuja 2 months kapita nikaona niko na bora. Hapo ndo life sasa ikakuwa bitter. Stepfather sasa amekuwa harsh. Anataka nipeleke. Sasa mimi sikuwa nataka atuyo kijana achukuliwa hatua cause alikuwa mtoto wa pastor na penye na shiriki. Nilipoenda kumchapia akanitika tu sawa. Lakini alidisappear.
Siku moja nilipigwa ili niseme. Na nani? Na baba yangu huyo sasa stepfather alinichapa ili niseme mimba ni ya nani, lakini nilikufa tu. Sikusema, sikutaka hiyo aibu isemekane mtoto wa pastor amefanya hivyo. So mimi nilikufa tu nayo. Sasa kuna jirani alikuwa anajua my dad real. Aliona hiyo nikipigwa akaumwa. Juu nilikuwa hapo na shida ya kifua, so hadi nika faint nini. Akakuja hapo sasa ndiye akaniiba. Kanipeleka kwake. So ndiye communicate na ndugu ya baba yangu. Juu alikuwa rafiki yake. Ndugu ya baba yangu akamwambia mlete. So hiyo ni ujauzito nikatoroka nikaenda nikapelekwa kwa baba yangu real sasa. Nikarudi kwa side za Birunda. Huko sasa nikapata tena stepmother. Nikapata stepmother sasa pia. Unajua tu stepmother niko na ujauzito. Pia sasa nikawa niko confused. Huko father, huko mother. Nikajifungua wewe mtoto wangu. Nikaguru. Sasa stepmother akaanza kunilelea mtoto wangu huyo. Sasa nikawa tu ile changamoto, natoka kwa yeye narudi kwa mama yangu kidogo, kutoka kwa mama yangu kidogo narudi huko. Nikakuja nikapata sponsors wa kunisaidia, wakasema wale wasichana wamedrop shule na wamejifungua. Nikakuja nikafanya interview nikapita. Sasa kuchukuliwa mimi nikachukuliwa kulala, nikakuwa board. Sasa nikachukuliwa na mtoto, hawa wasungu wakaanza kunisupport. Kwa kunaendelea vizuri, lakini hiyo shule ikakuja ikaanguka. So shule vile ilianguka nikarudi kwa my dad. Kaka huko babangu akakuwa mgonjwa. Hiyo kuwa mgonjwa kidogo kidogo nakuja nikafanya kazi ya nyumba. Fanya kazi ya nyumba natumia stepmother wangu pesa juu najua kwa na mtoto wangu. Alinilelea mtoto vizuri by the way. Nilelea mtoto vizuri. Sikuwa najua atakuja siku ageuke. Na mimi sikuwa najua kujua babangu atakuja pass vitu i-change. Kapigiwa simu, my dad ako mgonjwa na ananihitaji. Hata sikufika. Nilipita direct nikaambiwa ameenda hospitalini. Kufika hospitalini nikapata babangu ako kwa oxygen. Ila kidogo kidogo mashangazi kuniharakisha nitoke. Babangu kumbe akakata roho. Babangu kata roho. Mambo ikakuwa ngumu. 2 years ndio nimejua babangu. Babangu ndio yeye amekufa, sijajua hiyo raha baba na mtoto. So hapo ndo life ikakuwa ngumu. Sasa stepmother akachange once. Stepmother vile alichange nikatoroka tu nikamwachia mtoto. Hiyo tumezika baba kama 2 months. Nikapatana na mwanaume kwa video. Ile natoka naenda kutoa stress, nikapatana na mwanaume. Mwanaume nikaenda na yeye, akanifungia kwake. Akaniambia nataka kunioa. Sikuwa na otherwise cause huku nyuma kumewaka. Niliamua kukaa kwa hiyo ndoa. Na mtoto bado uko kwa stepmother? Nimeachia stepmother mtoto wangu mvulana. Na vile umesema alichange after your dad alipass, alichange akaanza kwa. Sasa hizo aliona sasa nimeacha kazi na nimeolewa. Hizo pesa hatakuwa napata. So hangeweza kumake. Sasa ikakuwa tu hivyo kelele nini. Nikaenda huko pia nikakaa miezi 7. Kwa huyo mwanaume sasa. Kwa mwanaume nikapata ball tena. Tukipatana naye kwa anakunywa pombe. So akafika mahali akaanza kunywa pombe. Kunywa pombe anakuja ugomvi, kelele, vita, unajua tu hali ya pombe na ndoa, vita kila mara. Nikatoka nikakuja. Nilipokuja kwa stepmother nikiwa na ball, alinikana. Hiyo nafika TV na ananikataa. Juena alikuwa amelewa. Akaniambia sasa mimi hapa sitaweza kulewa na wake watatu. Jua penye unaenda ama urudi kwako. Sikuwa na otherwise nikajifanya hiyo kiburi nikakaa. Ameenda kukunywa akarudi. Alinifuruga hiyo jioni. My auntie akapita. Bato mzuri yeye ndiye aliniogota. Hicho kifua imejaa, mvua imeninyeshea na ni usiku, ndiye alinichukua. Sasa yeye ndiye amekuwa kama mamangu, kama baba yangu. Changamoto zote ninapitia na yeye. Hadi nikajifungua mwenye hata Tuko na pesa hospitali nini, najifungulia tu je naye ni mjane. Aki niliachia ndiye yangu mtoto tena. Nilipojifungua niliacha mtoto na miezi 6. So wawili sasa. Sasa wawili nikamwachia. Nikakuja Nairobi.
Kuna mama aliniconnect South Sea. Kawa nakuja kufanyia kazi ya nyumba. Kuja nikafanya kazi ya nyumba kama miezi 2. Kifua ikakuwa zaidi, juu maji nashika. Ikani affect zaidi nikarudi. Niliporudi huko nilikaa tu kidogo. Hata sikuwa nimemaliza wiki. Napigiwa simu kuja sign mamako mochari. Ujapigiwa simu mamako amekuwa mgonjwa. Unaambiwa tu kuja usign mamako aingizwe mochari. Nilishtuka, sikujua nini imefanyika. Nilipofika huko, mamangu ni kuuliwa, alikuwa ameuliwa. Na huyo stepfather wangu. Alikuja kama amelewa. Mama pia alikuwa amelewa. Sio kupigana, alikanyaga mama teke kwa tumbo na ikakata mshipa. So mama hangeweza kusurvive. Hiyo asubuhi jioni akakata. So hiyo kitu iliniuma zaidi. Alichukuliwa hatua huyo stepdad? Alikuwa achukuliwa hatua na ma-uncles, lakini nilikataa. Juu sasa mama alikuwa amezaa kwa watoto 6. Mimi singeweza kulea juu mimi ndo mkubwa na hii hali yenye nilikuwa ndani. Singeweza kulea hawa watoto. Nikasema tu tuendeleshe mazishi. Watu wakasema wao lazima tuende tutuzike nyumbani juu hata mahari iko imetolewa. So ikakuwa hiyo changamoto, nikasema hakuna penye mama anaenda kuzikwa, acha zikwa hapa kwake. Juu mwenye amemuua hayuko, ametoroka. Kamaliza nikazika my mom. Nikaamua kurudi Nairobi sasa tu tena. Katoka kule? Katoka. Sikuwa na otherwise. Kakuja nikaanza kufanya saa na kazi, nikaitwa na demu mwingine side za Mlolongo. Aki nilikuwa naamua tu at least hata nikaenda tu sasa kwa street. Sikuwa na otherwise. Nataka pesa ya haraka. Nikisema ati niongoje pesa entman, sitameka. Wana nipata hata labda zapata hata wanaume ulale na wao upate pesa ya haraka. Mkuje upate mtu anataka ndo muoshe gari. Sasa nilikuwa hiyo tu kibarua juu sasa fadhali tu sasa ninatoka hapo naenda naishi na msichana fulani. Msichana akichange na mwacha naenda kwa mwingine. Sasa nikakuwa tu na mabeshte. Nikitoka. Sasa nikaona hiyo kazi sitameka kifua. Nikaona hiyo kazi ni stress, nikaacha. Nikakuja nikakaa kwa msichana mwingine sasa mahali panaitwa Kibra. Huyo msichana tulikutana naye kwa Facebook na nikamwambia kama anaweza pata mahali pa kustay, akanikaribisha Kibra, nikakuja nikakaa naye. Nikaanza sasa Kibra naenda kufua, narudi. Kuna mahali tu akatwekera naenda nauza pombe. Huyo mama ananipea pesa, anakuja nikapata nyumba nikapata nyumba ya 1500 ya matope. Huko Kibra sasa? Yes, Kibra. Sasa huyo nilikuwa nafanya nakuja. Sasa nataka niondolee anti yangu mzigo moja. Juu sasa imekuwa too much. Sasa nikatoka nikaenda nikaleta mtoto wangu sasa msichana. Kasema acha nikae na msichana, kijana acha anti yangu aniangalilie. So nilipokuja nikakaa na kijana, msichana natumia kijana kidogo hiyo napata. Kuja sasa kuja kapata sasa kumbe kuchukua nyumba na ndio gharama. Mtoto inafaa aende daycare. Nilipe nyumba, nitumanishe huko nyumbani, huyu anaenda shule. Sasa nikangangana tu, nikasema sina otherwise. Nimezimia sasa hawa simu wanipatangi. Kwa sasa tawizi wa simu. Juu siwezi. Juu ni stress tu kuwaweka promise, then sitamake. Na nikisema niwaambie sina, wataona sitaki kuwasaidia. So mimi niliamua tu hiyo mawasiliano ipotee, wajue tu sina namba yenye naweza wapata. Juu sikuwa na otherwise. So nikakuja nikafika time. Aunti yangu sasa, is like sasa watoto wake wakaanza kusema, mama amechoka. Hataweza kumake mtoto mdogo juu ninaye umri imeenda. Kijana. Nikawaambia mnivumilie, nikisettle mimi ndachukua mtoto. Wakanielewa. Sasa wanataka nichukue mtoto wangu mwingine. Sasa hii harakati ya kungangana kasichana ndio yako kameingia PP1. Sasa hiyo na struggle tu hii yangu ya kawaida. Kaingia Facebook. Kakutana na mwanaume. Mwanaume kaniambia hataki relationship. Anataka ndoa. Straight up from the first time ulipata. Hiyo tu. Na nilipatana naye kwa online Facebook. Ni yeye alikutafuta? Yeah, alinitumia friend request na mimi nika accept.
Na akaniambia tu vizuri nimekupenda. Nikamuuliza umenipenda kivipi? Akaniambia ninataka kukuoa. Nikamwambia mimi nina watoto wawili. So ulisema ukweli wako? Nikamwambia ukweli wangu. Nikamwambia mimi nina watoto wawili. Sijui kama utanikubali. Akaniambia ina shida. Nitakuoa na watoto wako wote. Nikamwambia mimi ni jeshi. Niliambia yeye ni jeshi. Anakaa Embakasi. Tunaweza meet. Nikamwambia haina shida. Nitakupanga. Ilifika weekend nikamuita. Tukakutana, tukajuana. Akaniambia mimi nataka kuoa. Nikamwambia nataka kunioa kwa njia gani? Akaniambia ile wewe utataka. Mimi nilikuwa na tamanio ya wedding kwa maisha yangu. Nikamwambia mimi nataka harusi. Akaniambia yeye haina shida. Pesa mimi ninazo. Allah. Alikuintroduce kwa watu wao? No, hiyo sasa tumepatana mimi na ile first time. Yes, sasa tukakubaliana. Akaniambia sawa. Nikamwambia sasa kitu utafanya, niko na pasta wangu. Na huyo ndio kama mzazi wangu hapa Nairobi. Tufanya nini? Tutakuja kukutane na yeye. Nikaenda nikashare na pasta. Pasta kanitia akaniambia, Metrine, kama Mungu amekuonekania, final unapata ndoa. Nikamwambia sawa, amesema atakuja Sunday. Aki alikuja. Wow. Alikuja at church. Akapatana na pasta. Akuja mpaka kwa kanisa. Introduction ikapigwa vizuri. Sasa yeye alikuwa anaharakisha mambo. Mimi nikawa tu nipasa akaniambia chenye hata sema wewe kubali. Kweli mimi nilikubalia. Sasa mimi sikuwa najua ana target ya loan. Anafaa chukue loan. Sasa yeye harakati akaniita nje. Kaniambia unajua sisi acha pasta hivyo na mimi sitalipwa. Hebu nisaidie na 2K nipe pasi. Sikuwa nayo lakini kuna rafiki wangu. Yuko tu na friendship na watu. Sasa kuna alikuwa na M-Pesa, nikamwambia nisaidie 2K ndakurudisha. Akaniambia utatoa wapi na vile una hasa? Nikamwambia kuna kibarua nitaenda. Ndio na nitafuatanisha ndakupatia. Akakubalia akanipea. Nikarudi mbio nikampea. Akapea pasta hizo pesa. Sikuona akirudisha. Sikushughulika kumuuliza. Mimi nilipata pesa nikalipa. Ikafika mahali akamwambia pasta sasa mimi nataka mipango ipangwe haraka. Pasta akamwambia kabla ya mipango ipangwe, nataka mama yako. Juu mama yake sasa ako Kitale. Ilibidi wa connect simu. Mama yake akiongea. Mama yake pia akawa mzuri akisema aliona picha yangu na amenipenda. Yako ready kunikaribisha. Na hata hiyo siku atakuja. Mpango ikakuwa sawa. Hiyo time yote haujamit any of his people hata mmoja? Sijamit. Sasa nikaenda nyumbani. Hiyo mambo na December nini. Yes. Nikaenda siku nyumbani nikaenda kuona mtoto. Fika huko nikaitwa na yeye. Yeye alikuwa amekuja. Nikaenda sasa kumit na mama yake. Mama mzuri tu. Kanikaribisha vizuri. Tukashare 1 2 3. Wakaongea na aunti yangu. Aunti yangu akakubalia kuwapea mimi. Hivyo tu mipango ikawa tu hivyo. Mimi sasa nikaamba kuambia Mungu, asante Mungu maana umenipea ndoa. Mwanaume mwenye anajijulisha. Huyo mwanaume alikuja following day home kwa aunti yangu. Wow. Lakini kitu cha kunishangaza hakuingia kwa boma. Alitia aunti yangu kwa barabara. Kweli huyo mwanaume hata hakuwa na pesa, hata mpaka kaniambia nimekuja na pikipiki na ina mafuta. Na sikuwa na do. Andi yangu alichota mahindi akauza. Kachota mahindi, tukauza gorogoro 3, nikampatia 200, akiweka mafuta akaenda. Kwenda mimi sasa nikasema siwezi kaendelea kukausha go. Na hakuna pesa. Nikaacha mtoto wangu nikarudi na msichana. Ndio kuendelea tu na kabarua kangu. Pasa niambia ulienda, nikamwambia nilienda, mambo iko sawa. Akaniambia huyo jamaa kanipigia simu. Akaniambia fanya hivi, panga mipango mwezi wa 8 isipite. Sasa last year. Yeah. Mwezi wa 8 isipite kama tujafanya harusi. Ndio sana nipigia ni mwezi wa 2. Mwezi wa 8 isipite. Nikamwambia wafanye hivi, mimi nisharudi Nairobi kuja to meet. Bila alikuja sasa ndio nikakuwa na yeye hiyo mara ya kwanza, sasa nikalala na yeye. Nikakubali sasa ni bwana yangu, mimi nishajua ni bwana. Na mshaona familia. Familia sasa hiyo moyo umefunguka. Mimi nikalala na yeye.
Nilipolala na yeye nikapata ujauzito. Sasa my third born. Nilipopata ujauzito sikumwambia. Sasa alikuwa anataka hiyo harusi ndogo. Wakataka ile kubwa sana. Juu alikuwa haraka. Pasa akasema ina shida yeye atasimamia hizo vitu bora pesa iku. Kuna mama alinipatianga 15,000. 15,000. Huyo mama alikuwa na M-Pesa. Huyo Ruto rafiki yangu. Nilikuwa nimemwambia mzee wangu akikuja hizi bills atalipa zote. Pastor na yeye anajuana kwa nyama. Akaenda akasimamia nyama 15 kg. Nikaenda kwa kuna duka hapo wholesale. Yaani sijui kwa nini vitu ilikuwa easy kupatikana hivyo tu, nilikuwa nachukua tu kwa loans napewa tu. Nikachukua mchele 25 kg. Sasa nikachukua salad, madeni tu mipango za wedding sasa. Yaani niambia shughulikia hizo vitu zote mimi nakuja kulipa. Nikipewa tu get pass hivi nakuja ni get pass naongojea tu. Mimi sasa nikachukua soda grade 6, mafuta, nikachukua hizo vitu. Nikakuja nikapata is like kama nadaiwa kitu 35,000 kwa hiyo duka. Nikikuja nikiongeza kwa nyama nadaiwa kitu 20,000. Hiyo nikakuja nikaweka total 55,000. Nikakuja nikapata huyu mama amenipea 15k. Ndio kununua hizo mamboga nini. Yaani nikakuja sasa nikapata akaniambia ni tafuta ambia pastor mali akuchukulie 20k. Sai. Pastor alikuwa na one of pastors wake alimpea 15 na 5,000 tukatoa kwa sadaka. Sio 5,000 vile tutoa kwa sadaka ikajaa 20 nikamtumia. Ukatumia mzee wako? Nikamtumia. Ndio alikuwa anasema ana haya gari. Nikamtumia. So unajua sasa nafaa kesho ni wedding. Unamwambia mipango yote iko kabambe lakini pesa ndio bado. Pesa ndio bado. Yaani ananiambia akikuja atasota kila kitu. Sasa si ile mtu amekuja mpaka kanisani unaona usimkora. Amekuja mpaka church tumearrange kila kitu, nimeinvite watu, churches zingine zimekuja zimekutana na branch yetu, watu wamekuja holy iko. Kisha yake ikafika nimepanga watu wa kupika vizuri. Wewe mwenyewe gauni yako msichana. Kwanza nakumbuka nilikuwa nimehaya na 4K hiyo nguo. Mimi nikiwa nafurahia at least hata niko na ball naingia kwa ndoa na watoto wangu pia nimewavalisha, kijana ashatoka nyumbani, aunti yangu amekuja. Sasa sikuwa nimeita familia zingine kwa mimi niliona ni kama natengwa. Sikulelewa kwa hiyo jamii. Nimetoka nje nimekuja, so hawakuwa close na mimi. Hata maimamu akipass aunti yangu tu na step mother yangu hiyo sasa ndio wenye walikuja. Kakuja harusi kakua. Ya asubuhi sasa nikampigia. Kaambia mambo iko sawa. Kaniambia ina shida, najua hata mimi niko prepared na nakuja na wenzangu. Mlikuwa mmeshonesha nguo wakati huo? Wasichana washonesha tu vitenge. Nini, yani ilikuwa simple wedding. Ilikuwa kitu ya haraka, jamaa anapeleka mambo haraka. Hiyo wedding hata iko inafanyika hiyo mwezi wa 8. Alipeleka mbio hadi tulikuwa tunaifanya mwezi wa 3. Ikikaribia wa 4, hapo nilikuwa na ball miezi 2. Nilingoja huyo mwanaume hiyo masaa. Pastor amesimama na masimu. Hakuwaizi masimu. Wewe sasa hiyo uko nyumbani ama ushapelekwa church sasa? Niko church. Na mngojea church. Nimeketi. Anapiga simu sana tu. Tunatoka. Alibaki na hilo jambo. Final imefika saa 6. Tunatoka bado. Bado anasema tu get passage toka. Mpaka sasa hiyo kitu ikaanza. Yaani nilisikia kama moyo wangu umfanya tu mara moja. Nikipiga hesabu pesa za wenyewe, chakula zimepikwa, watu wamekaa, keki hapo. Pastor wangu amesimamia pesa zake kwa mfuko, amekopa. Nikijua mwanaume atakuja ampe. Juu alikuwa anakaa na makodo. Mpaka watu walikuwa wananitia mwana ananiambia, "Hey Metrine, Mungu amekuonekania. Unaolewa na jeshi."
Nilingoja huyo mwanaume mpaka watu njaa ikawashika, pasta akaambia watu wakule. Harusi bado haijafanyika. Bado. Nakumbuka mara ya mwisho mwanaume alisemaje? Ndio tunaturn tuko kwa roundabout. Ya roundabout yenye anasema ni hapo, iko hapo Ngong Road. Ukiingia sasa na ndani DC. Nikaambia pasi, hapo is like 15 minutes. Itakuwa shafika. Si nilienda off. Sasa hiyo ni saa ngapi? Saa 9. Mwanaume hajakuja. Stress imeanza kunichapa. Aibu yote nitafanya aje? Family wote hapo. Marafiki. Kitu ilikuwa inanipa wasiwasi, pesa za wenyewe. Lakini sasa nilikuwa najitia moyo, nasema tu atakuja. Siko nachukulia ni mkora. Mimi nilikuwa najipea imani. Huyu anakuja. Ilifika time simu zake hazikuwa zinaingia. Sasa imeenda mpaka saa 10 watu wameenda. Pasa sasa kuna stress, wenye wanalia. Wananisaidia kulia. Nikakaa hapo, hasira ikanishika, nikatoa hiyo nguo. Sasa huyu mtu amesema ako kwa raunda. Au kama amezima simu. Sasa ni ile nilikuwa naongoja tu nione kwa gari tu hata moja yake. Hakuna. Najaribu kuangalia kwa barabara, hakuna. Pasta anajaribu mpaka anatembea ndio afikie hata mpaka kwa hiyo DC, achukue pikipiki aende hapo. Hakuna. Pasta akarudi. Ani tulingoja mpaka kitu saa 2 usiku. Kuna wenye walikuwa wanakaa tu kunitia moyo. Juu sasa wengine acha peke yangu kweli. Hiyo nani nilikuwa nimesema tayari nikufe. Sasa nilikuwa najiimagine aibu yote mimi nafanyaje? Ulikuwa unajaribu pia kutafuta watu wao kwa sasa hawakukuja. Hawapatikani. Na mtu hakuna, huyo mwanaume mtu nilikuwa na namba yake ni mama yake. Na huyo mama yake alikuwa ana change line kila wakati. So ukipiga hii umpate, upiga hii unampata. Sio siku mama yake pia hakuweza kupatikana. Na siku anajua ako deal na mama yake. Juu mama yake alikuwa niko mgonjwa, nisaidie pesa fulani na kopa dhao na mtumia. Pressure yangu imepanda na nenda hospitali sina fare. Huyu anapiga simu kwamba madam amekupigia simu. Namwambia amenipigia, jaribu umtumie. Natuma. Utoni tumadeni. Yaani nilikuwa nikisema tu huyu mwanaume tumadeni tu yenye aliniachia hapo kabla ya wedding. Sio kafika saa 2. Kafika saa 2 pasta sasa akanichukua nikaenda kwake, akarelease watu wengine waende. Kachukuliwa mimi na aunti yangu na watoto wangu, nikaenda kwa pasta. Ni sasa pasta amesema huyu mtu haizienda kulala peke yake. Stress tutapigiwa hata simu vitu zingine ama tuambie kitu fulani imefanyika. So wakakuwa karibu na mimi. Akinililia. Nilikuwa nauliza Mungu why? Mpaka ukamleta kwa madhabahu yako. Kwa nini ulialau kuleta mkora kwa madhabahu? Kama huyu mtu alikuwa mkora, nilianza kuuliza Mungu mambo mengi. Mpaka mwenyewe nalia nakosa amani kabisa. Ilifika mahali sasa nikakuja sasa kesha yake nikamwambia pasta acha tu niende kwa nyumba. Chakula watu walikula, walienda. Madeni sasa ndio hizo. Tena kuandaa. Uja bado na mimi. Niko na ball stress. Hapo nikaambia mpaka pasta yangu niko na ujauzito wake. Sasa pasta na akakuwa na stress zaidi. Huyu mtu sasa amezima simu. Akina bila alizima simu mpaka leo hii. Hujawahi sikia? Sijawahi sikia sauti yake. Nimeshajifungua mtoto sasa yako 3 months. Hata ajui. Hata hiyo sister yake mwenye nilikuwa nategemewa Mombasa simu ingiangi. Mama yake ingi. Niko hivi tu. Mtoto wangu kijana nililetewa. Yaani zile sasa yaani mayo na mpaka unajaribu mpaka unaambia juu sasa huyu vitu zake zimefail. Wacha hata tumsukumie mpaka na mtoto. Sasa hii niko na watu wangu wote watatu. Hapa tu Nairobi. Hapa. Shule nafaa kijana yako grade 6, msichana ndio yako PP2, huyu mdogo ndio huyo. Inafaa nijue rent, huyu mdogo nijue daycare. Huyu nilipe school fees, huyu nilipe school fees. Yaani mpaka nasikia kama nimelose hope. Na madeni zile za harusi.
Hizo sasa ndio zinanipea stress mpaka leo hii. Mpaka hata zingine nilikuwa nimejifungua, mtu anakukujia mpaka kwa nyumba. Nakumbuka nilikuwa nimehustle mpaka nimenunua ufa kadogo. Ilienda. Nikauza simu. Yaani mpaka nianza kuuza simu at least. Nianze kupunguza. Do you know niliuza hadi kitanda. Sasa inalala chini. Niliuza yaani kupunguza. Juu kuna ule mwenye anakuja na deni yake anakukuja na pressure. Mpaka unashinda sasa utafanya nini? So inabidi na share na huyu mama Grace. Nikifanya kibarua ananipea. Nalipa. Napunguza lakini sasa ni nyingi. Siwezi. Mpaka sasa zingine pasta ndio usimamia hadi anawaongelesha wanipe time. Na sasa pasta yangu juu ajiweze ile haiwezi sema atanisaidia kulipa hizo pesa zote. Na siwezi taka kujianika sana ati kwa watu. Juu kuna wale marafiki watakutia moyo, watakusaidia. Na kuna wakukuchekelea. Juu kama situation nimechekelewa, nimeongelewa, nimeitwa malaya, niko cheap. Yaani vitu zinanivunja moyo. Nikiimagine hizo vitu zote. Sasa inanipita inajiita mkutano. Wazazi wangu wangekuwa pamoja. Mimi maybe singekuwa napitia hii situation. Saizi unadeal na hiyo stress yote. Hizo madeni zinafanya hadi nalala njaa. At least hiyo kidogo nimepata nirushie. Na kuna mwingine unapata anakuambia hataki pesa kidogo. Sasa inabidi nikienda hiyo kufua, nisanye, nipate kama 2K, nibaishe nayo. Hivyo pasa unasikia anakuambia Metrine ndio 3K tuma. Kuja upeleke juu. Ilibidi mpaka hiyo mambo na nyama yenye pasta alisimamia, ilibidi yeye ndiye alijisimamia. In kiasi ambacho kinaniumiza mimi mwenyewe. Neka pasta wangu kwa mtego ambayo mimi mwenyewe nilitaka. Na mimi sikuwa najua mtu ni mkora ati itakujifika hivyo. Juu ikifikia mahali mpaka wewe unajiona uko kwa ground, uko na hope. Umetrust mtu hivyo vyote. Singeza jua ati itakujikwe hivyo. Okay. Sasa nangangana hivyo. Nangangana. Saizi nikipigia hesabu deni ninadaiwa ni kitu 148 hapo. Juu nangangana tu. Hiyo sasa ni harusi pekee yake. Harusi. Sijaka utu dogo juu lazima nikope kwa duka watoto wangu wakule. Nifanye nini hivyo? Nangangana tu. Sorry. Nyumba since nijifungue sijalipa. Juu nilijifungua Novemba. Lakini landlord ananielewa. Juu anajua hiyo shida nilipitia. Anajua. Lakini sasa unajua inafika mahali pia mtu ukipatana naye anakuambia wewe ni aje? Mambo yangu sasa pia naye inanihukumu. Lakini since November sijalipa rent up to now. Na nasema tunakaa kwa favor God. Hiyo tu. Sorry. Watu hii sijalipa, pasta ndiye alinisimamia, kijana aliniingishia shule. So nafaa niendelee. Alinisaidia akanijoinisha. Akanilipia registration. Sasa jana ndo wamekuja na bill za shule inafaa. Msichana huwa anang'ang'ana juu mostly huyo mama Grace unisaidia kasichana kakigwama ananisupport. Juu yeye ndiye alinisaidia kakiwa bado kachanga. Lakini kukula pasta kama bibi yake amepika food mingi ananiitia, anaambia tuma mtoto, natumanisha mtoto juu si mbali sana. Ni mbali nafuga tunaingia nachukua juu pia anakaa tuko Kibra. Lakini huwa inanihukumu juu naibika mostly juu hata anaweza nipigia simu na hapo siko sawa. Lakini inabidi nikubali niseme niko sawa juu naibika. Kila saa pasta anakusaidia mpaka naibika. Naona tu sasa nimekuwa mzigo. Sasa mpaka naanza kujuta mamangu angeuliwa. Mimi ningechukua tu watoto wangu nimpeleke anilelee at least hata niende niandikwe sasa kazi ya nyumba. Sasa hizi ni tricky zizienda kufanya kazi ya nyumba ya kuishi. Juu hawa watoto hakuna mtu napelekea, sina mama sina baba. Jamii hiyo mimi naona nilitengwa. Sasa vile umeshare story yako na Mkenya yeyote mwenye anaangalia, pole sana. Angependa kukusupport. Unaweza sema unaweza taka support ya aina gani? Tamanio langu. Nikuwe tu na biashara yangu. Naweza miliki hata watoto wangu mimi mwenyewe nikaa na mtoto wangu. Juu ni mdogo daycare. Juu kila saa unapata homa, madawa kila saa.
Sasa nikipata tu biashara yangu mimi mwenyewe, at least hiyo pesa itanisaidia hata nikilipa kidogo hizo madeni nini, although najua ni nyingi sita make, lakini Mungu tu ahusike. Juu at least watoto wangu wasikae kwa nyumba, juu mimi mwenyewe si kusoma, niliacha darasa la 6. Na ni biashara ina gani? Napenda kuuza tu nguo. Yaani nilikuwa na kaduka kangu hapo ni deal na ladies. Mostly napenda kuuza officials. Hiyo tu ndio tamaa, juu nikipatanga nikiona vile mtu amevalia ki official mimi hufurahia. Na natamani sana nikaweza kudress huyo mtu. Sasa mimi utamani tu kuvalisha ladies official trousers. Okay. So tu. Maybe na hizo blazers. Hiyo ndio kitu mimi hupenda kwa maisha yangu. Metrine, imekuchukua nguvu nyingi sana kuweza kuja hapa na kushare story yako, na tuna appreciate that umejikaza ukatueleza mambo yako na vile ungependa usaidiwe. Na kwa wale watu ambao uliacha nyumbani, step sisters wako, step brothers wako, step father wako, uko na message gani kwake na kwa the family pale? Na wapenda kiasi ambacho siwezi nikasema. Mama kupasi ilichangia hadi wengine nyinyi mkaoleka kama mngali wadogo. Mnapitia changamoto kwa ndoa kiasi mimi siwezi nikawa advice. Mimi mwenyewe ni hali ni hiyo. Ila tunawaombea Mungu awatie nguvu, mvumilie. Najua maisha ya yatima ni ngumu. Ningekuwa navyo ningekuwa naweza kuwasimamia, lakini siwezi. Nawapenda. Pia nti yangu nakupenda, umesimama na mimi sana. Unapigwa vita kwa ajili yangu. Pastor wangu, Mungu tu akuinue zaidi. Maana kweli nimejua uliitwa ukweli. Uko na mwito. Umesimama na mimi. Mungu azidi kukuinua na kubariki zaidi. Grace Modho ni penye huko. Na kuombea zaidi. Kwa tuna huo moyo. Na wale wote ambao mnanidai, mnipe tu, mwe tuna moyo wa kuvumilia. Nitawalipa. Sorry sana. Lakini Moses, penye huko sijakusamehe. Umeniachia mtoto. Hujui nakulaje, hujui anakaaje. Tuko family, you have seen how much pain Metrine is undergoing currently, trying to remember all the pain and betrayal that she has encountered. She has 3 children looking up to her, and she has a pile of debts she's yet to clear. I'm here appealing with you to kindly reach out to that number that she will share with you and support her, help her raise these children, help her piece her life together. Metrine, watu watakupata vipi wenye wangependa kukusupport? Namba yangu ya simu ni 07 97 95 31 16. Unasema tena? 07 97 95 31 16. Metrine Macheso Najala. Pole sana Metrine. Matumaini yetu ni kwamba life yako itabadilika after umeshare story yako, na that Wakenya watasimama na wewe, na tunakutakia kila laheri kwa safari yako ya kuendelea. Si sawa? Amen. Asante. And thank you so much Tuko family for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Always keep it Tuko.